Ningependa kusikizwa. Proceed and conclude your 2 minutes remaining. Mheshimiwa Speaker, Bwana wa Matinga, Senator wa Matinga, anani distract kidogo tafadhali. Asante sana Mheshimiwa Speaker. Mheshimiwa Speaker, nataka sana kumshukuru kiongozi yetu hapa walio wengi na pia kiongozi ya walio wachache. Mheshimiwa Speaker, hii majadala ni kama inaenda sizikizwi. Mheshimiwa Speaker, honorable members, let the Senator chute beyond in silence. Mheshimiwa Speaker, nataka sana sana kushukuru president wetu na baba Raila Odinga pia kwa kuwezesha hii mkutano iwe. Mheshimiwa Speaker, Kenya hii iko na watu zaidi ya milioni 50 ambayo sisi tunaongoza. Wale watu wanaongoza, Mheshimiwa Speaker, ni wale wamechaguliwa kutoka County Assembly. Karibu Bwana Speaker. Wale watu wanaongoza watu milioni 50, Mheshimiwa Speaker. Mheshimiwa Speaker, iko kelele nyingi kutoka kila kona. Honorable senators, kindly let's allow Senator Chute to make his contribution in silence. Asante sana Mheshimiwa Speaker. Nilikuwa nasema watu milioni 50 wameweza kuchagua watu kutoka County Assembly, National Assembly na Senate. Mheshimiwa Speaker, ile shida leo iko katika nchi hii baada ya watu kupiga kura. Mheshimiwa Speaker, pande zote mbili, pande za opposition na yaani ya Kenya Kwanza kwetu na Azimio, wanapiga kelele nyingi sana. Mheshimiwa Speaker, tumepiga kura tukamaliza kura. Ukisikia watu ya Kenya Kwanza wanaenda kwa mazishi, wanaenda kwa harusi, wanaenda mahali yote ya siasa, wanaongea siasa tupu. Oh, baba amekuwa hivi. Oh, nani amekuwa hivi? Hiyo haiwezi kusaidia nchi hii. Na watu ya uko pande hiyo pia ya Azimio wakienda mahali wanasema sava ifunguliwe, wanaongea mambo ya ati chakula iko bei juu, na hawa pia walikuwa wanachangilia hiyo chakula kwa bei juu. Mheshimiwa Speaker, nashukuru sana leo watu ambao wamechaguliwa wako hapa ni waheshimiwa. Hawa watu Mwenyezi Mungu ndiye amepatia nafasi ya kuongoza watu Kenya. Tuwache kuongea mahali tunaongea kwa mazishi, kwa harusi na mahali ya kuna siasa yote. Kwa sababu ukiangalia saa hii Mheshimiwa Speaker, kuna vijana katika Senate na hata National Assembly. Wakiamuka wanataja jina Uhuru Kenyatta. Wakilala jina Uhuru Kenyatta. Wakitembea jina Uhuru Kenyatta. Na pande ile pia wakisimama, wakifanya mahali yote wanaongea juu ya mambo ya Ruto. Mupatie nafasi Mheshimiwa Ruto ajenge nchi hii. Wacha achukue nafasi, tupatie nafasi ajenge nchi hii. Na ya mwisho Mheshimiwa Speaker, nataka kusema hivi. Majadiliano Senator Siango. Thank you Mr. Speaker for giving me this opportunity. I stand to support this motion.